بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mtazamaji popote pale ulipo, namshukuru Allah leo ni siku njema kabisa ambayo Allah tabarak wa taala ametujalia kufanya safari katika mji wa Chalinze, ndani ya jimbo la Chalinze, jimbo ambalo lipo chini ya Mheshimiwa Mbunge Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Nia na madhumuni ya kuingia ama kufika katika jimbo hili ni kuelekea katika kijiji cha Matipwili, kijiji ambacho kuna taarifa za vifo vya watu ama wakazi wa kijiji hiko, ikiwemo wanafunzi pamoja na wakazi wa eneo hilo, kutokana na tatizo la maji, ambapo huwa wanakwenda katika umbali mrefu kwenda kuchota maji mtoni, na katika mto huo kuna mamba, hupelekea sasa wakazi ama wanafunzi kuweza kuliwa na mamba kutokana na shida ya maji. Hivyo basi, kutokana na ombi ambalo tulilisikia na sasa tumeamua kulifuatilia kutoka katika jimbo hili la Chalinze ambalo liko chini ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, tumepokea ombi hili na moja kwa moja leo tumeamua sasa tufanye safari kwa ajili ya kwenda kuangalia eneo husika, na tukisha jionea basi utaratibu ule wa kupeleka mashine kwa ajili ya uchimbaji wa kisima katika kijiji hicho utafuata. Nikufahamishe tu, alhamdulillah, wito huu umeitikiwa na ndugu zetu ambao wametoka safari mbali, naweza nikasema, na Allah walipe kila hatua. Tunaye kaka yetu, ndugu yetu, ndugu Nasri Al-Jahdami kutoka nchini Oman, ambaye kwa hakika Allah amlipe kila hatua, kila lkheri. Vile vile tunaye Sheikh Nadir Mahfouz, huyu ni mkurugenzi mkuu wa Radio Nur kule Zanzibar, na vile vile ni moja kati ya viongozi ambao wanasimamia mambo ya kheri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu naye amlipe kila hatua, kila pumzi. Katika safari hii pia tumeambatana na ndugu yetu vile vile Ishaka Kihemba, naye ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa na jambo hili. Mara baada ya kusikia taarifa hii akaona ni vyema akaambatana nasi ili tuweze kuiendea heri hii. Na mimi nakuletea taarifa hizi, naitwa Hamisi Tembo. Sasa basi, mtazamaji, heri hii haina mmoja. Heri hii ni ya kila mtu ambaye anaweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine katika kupeleka huduma hii kwa wenzetu ambao wametukimbilia. Sisi leo tumeanza, lakini wewe pia unaweza ukafuata, kwa sababu khair hii haina mwisho, japo ina mwanzo wake kama hivi. Hivyo basi, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Upatapo klipu hii, basi wasiliana na mkurugenzi wa Radio Nur Zanzibar, Sheikh Nadir Mahfouz, ama wasiliana na ndugu yetu Nasir Al-Jahdami kutoka nchini Oman, kwa mawasiliano ambayo utayaona hapo kwenye screen yako ama kwa utaratibu ambao utafuatwa, ili na wewe kushirikisha katika khair hii. Na hatukusudii mengine isipokuwa tunakusudia kupata fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kumlisha yatima ama kumnywesha mtu maji ama kumpatia huduma mtu ya maji, wallahi ni katika khairi ambazo zimetajwa kwa wingi kabisa katika Qur'ani na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi hili tumeanza kulikimbilia, basi tunaamini na wewe utafuata. Nisiwe ni mwenye kusema mengi, kama unavyojionea tuko safarini. Safari ni ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka huku tunakoelekea, takriban kilomita 136. Kwa hiyo kwenda na kurudi takriban ni kilomita 300 na kitu. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani tumeguswa. Kwa hiyo basi na wewe tunaomba sasa uguswe rasmi, ili uweze na wewe kukimbilia khairi hii. Na kisima ama huduma hii ya maji sio kijiji kimoja tu, vijiji ni vingi. Kwa hiyo tunakuomba popote ulipo, hebu tuwasiliane ili tuweze kuwa pamoja katika kusikimbilia khairi kama hizi. Kwa machache mpaka hapo niseme subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki. Yema kupiga picha. Video. Ama zime na nini bwana? Acha safari tuke. Katibu. Katibu. Nimekuja nao bwana. Ndio. Na salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, tupo katika kijiji cha Gongo katika jimbo hili la Chalinze ambalo liko chini ya Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete. Na hapa tulipofika, kama unajionea, ni kwamba kuna shida kubwa ya maji, na huu ni msururu wa madumu ambayo yapo kwenye foleni kwa ajili ya kusubiria kupata maji katika eneo hili. Labda kwa kifupi sana, tunaye Idi Swala ambaye ni katibu wa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Ana machache kutueleza juu ya shida ya maji katika eneo hili.
Katibu, karibu. Kiufupi, jimbo la Chalinze lina shida ya maji kubwa sana katika maeneo mengi sana kwenye vijiji na vitongoji. Mheshimiwa mbunge anajitahidi kiachilia mbali mradi ule wa Wame Chalinze unaoendelea sasa awamu ya tatu, lakini Mheshimiwa mbunge anaendelea jitihada zake za kutafuta wahisani mbalimbali ambao wanaweza kusaidia hata kuchimba visima, na ndio maana akapata rafiki zake na jamaa zake kutoka huko Oman, na leo tumefika nao hapa, na tukitoka hapa Gongo tunakwenda Matipwili kwa ajili ya kuona namna gani anaweza kusaidia katika tatizo hili la maji. Asante katibu. Mbele yangu hapa yupo ndugu Nasir Al-Jahdami kutoka nchini Oman, ambaye ni rafiki mkubwa vile vile wa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Naye amekuja kuangalia hali halisi ili aweze kusaidia kwa kuona kwa namna gani anaweza akasaidia sadaka ya utoaji wa visima katika eneo hili. Ndugu Nasir, kwa uchache umejionea hali ya wananchi wa jimbo la Chalinze. Una lipi la kusema na unawaambia nini ambao labda unatazama kwa wakati huu hali hii? Alhamdulillah rabbil alamin, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia japo kwa haya madogo tunapata hapa, ni neema vile vile, lakini kwa kweli ndugu zetu tukiwatazama tunahisi wana haja sana na maji, na tujaribu tufanye kwa kila njia ili tuweze kuja kupata uwezo wa kuchimba visima zaidi na zaidi inshallah. Asante. Labda tuzungumze na mmoja kati ya wakazi wa kijiji cha Gongo, labda kifupi atuambie shida ya maji hapa ni ya kiwango gani hasa. Karibu, unaitwa nani na labda unatuambia vipi kuhusiana na shida ya maji hapa? Naitwa Amin Kibehewa, mkazi wa Gongo. Kusema kweli kwamba kijiji chetu hiki cha Gongo kwamba ni shida kubwa sana ya maji, kwa sababu utaratibu uliopo hapa sasa hivi kwamba madumu kila mwenye kaya atakuwa apate madumu matatu, na madumu matatu hayo hayakizi kabisa, kwamba wananchi yani wanapata shida kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo la msingi, kama wazee mmekuja kwa hili, namshukuru Mheshimiwa mbunge kama atapetea wafadhili kama hawa, sisi tunashukuru kwa pamoja ili mradi tutatulie tatizo hili la maji. Asante. Labda ni naye mwana mama ambaye pia bila shaka naye atakuwa na machache ya kuzungumza. Mama, karibu. Asante. Mimi naitwa Mariam Nyoka. Ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Gongo, jimbo la Chalinze. Kwa kweli tuna shida sana ya maji unavyoona. Leo ni siku ya 9 sijapata maji. Siku ya 9 nikipata hayo madumu matatu ni siku moja tu. Yaani ni shida. Tunamshukuru endapokuwa huyo mbunge wetu ndugu Ridhiwani Kikwete akitutoa kwa janga hili, tutamshukuru mpaka. Asante sana, sina la nyongeza. Asante. Mtazamaji, tunazungumza kutoka katika kijiji hiki cha Gongo katika jimbo hili la Chalinze. Tupo kwa ajili ya kuangalia ni namna gani tunaweza kuwezesha upatikanaji wa maji katika vijiji hivi. Mpaka hapa niseme asante kwa kutazama na tunakukaribisha katika kheri hii. Mimi ni Hamis Tembo nikishirikiana na Isihaka Kihemba pamoja na mkurugenzi wa Radio Nuru Zanzibar, Sheikh Nadir Mahfudh, halikadhalika na ndugu yetu Nasir Al-Jadhami kutoka nchini Oman. Asante. Naam, mtazamaji, tumefika katika kijiji cha Matipwili katika jimbo hili la Chalinze, na kama tulivyokuwa tumesema kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kuitikia wito wa kuitwa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada wa kisima, kwa sababu shida ilikuwepo hapa, wana kijiji wanachota maji umbali mrefu kwenda mtoni, na vile vile wanafunzi ambao wanasoma katika shule ya Matipwili sekondari, na ni kiasi cha kilomita 2 kutoka shuleni mpaka mtoni, na ni maji ni machafu, hayafai kwa matumizi ya kibinadamu. Lakini vile vile hatari kubwa zaidi kwamba kuna mamba katika mto ambao wanatumika kuchota maji, na wanafunzi ama na wanakijiji huo unapata madhara ya kuuawa na mamba hao. Kwa hapa tupo katika ofisi ya kijiji cha Matipwili, tunaye afisa mtendaji dada Selina, kadhalika tunaye mwenyekiti wa kijiji hiki kaka Gesenda, sasa na vile vile mjumbe wa kijiji hiki wa Hashami Alawi. Labda kifupi sana, kabla tujarudisha nafasi kwa kaka Nasuri, tuweze kusikia kilio hiki kutoka kwa mwenyekiti juu ya madhara haya ama madhila haya ya kukosekana kwa maji na watu kuliwa na mamba wanapokwenda mtoni kuchota maji. Karibu. Asante. Kwanza nawashukuru kwa kuja, na pili niseme kwamba kilio chetu ni kikubwa cha maji ndani ya kijiji cha Matipwili, lakini hasa kabisa shida kubwa ipo sekondari.
ingawa sisi huku tunaweza kupata maji kwenda kutota mtoni kwa sababu ni karibu, lakini wenzetu wa sekondari ni mbali zaidi, ni zaidi ya kilomita 2. Na vile vile wanafunzi nafikia kipindi wanaacha masomo wanakwenda kuchota maji mtoni. Na vile vile mtoni maji yanapojani hatari sana, kunakuwa na mamba wengi. Na vile vile kuna wanafunzi mmoja alishawahi kufariki mtoni, walikwenda kuchota, hatimaye mmoja akateleza, basi alipoteza maisha. Nafikiri miaka 2 iliyopita nyuma. Kwa hiyo ujio wenu sisi tunashukuru sana. Naomba mtusaidie sana kwenye hicho visima. Ikiwezekana 2-3, basi tuwashukuru kwa hilo. Asanteni sana. Asante. Labda naye mtendaji wa kijiji, labda kifupi sana, kilio hiki cha maji kikoje katika eneo lako hili? Katika eneo langu hili la kijiji cha Matipwili, tatizo la maji limekuwa ni kubwa sana. Kwa sababu maji tunayotumia ni si salama. Maji ya mtoni kwa kweli yanakuja na uchafu mwingi. Kwa hiyo inakuwa si salama kwa matumizi ya binadamu. Kiangalia katika mazingira ya shule, wanafunzi wanapata shida sana na wanakosa hata muda wa kujisomea. Kwa sababu kuna kipindi cha nyuma walikuja watu wakasema kwamba tutengezea kisima, tukasema Mungu umesikia kilio chetu. Naamini kwa kuwa nyie mmekuja mtatusaidia tatizo hili. Na Mungu hakika atakuwa amekisikia kilio chetu. Asante sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu. Naomba hili mlolijia basi litekelezeke. Nashukuru sana. Naam. Asante sana. Naam. Sasa na kwa wakati huu sasa nimpe kaka Nasir Al-Jahdham kutoka Oman na yazungumze machache baada ya kufika katika kijiji hiki cha Matipwili. Kiasi cha kilomita 138 kufika hapo kutoka jijini Dar es Salaam. Karibu. Assalamu alaikum. Kwa kweli hii ni mara ya kwanza kuja kuona watu na sehemu inayohitaji maji kama vile hivi. Alhamdulillah tumekwenda kuchimba sehemu nyingi visima Zanzibar paka vile Arusha na hapa Dar es Salaam vile vile, lakini sehemu hii kwa kweli ni miamua mimi mwenyewe nitumie wakati mpaka nije mpaka huko kuja kufika kuja kuona na yale mazingira niliona nje, watu vipi wanavyosafu kutafuta maji na vile vile kusikia wananchi na wanakijiji vipi wanavyolalamika kuhusu maji. Ni kwa kweli tuna haja tufanye jambo hili kwa haraka inavyowezekana hivyo. Na inshallah mimi nitaondoka inshallah leo, lakini hii jambo nitawaachia wenzangu kwa kazi hii, kama itawezekana kesho waje watu wa uchimbaji visima na kama itawezekana kesho waanze kuja kuchimba kisima hicho. Na kisima hicho inshallah kisiwe cha watu aina fulani tu wala dini fulani tu. Kila kwa kweli kwa kisima hichi inshallah tunategemea kuwa kazi hii nikiwa hapa wenzangu wao wataanza kazi inshallah kuanzia kesho. Na nitapenda vile vile kujua kwenye kisema hichi au nitapenda kujua zaidi kuhusu kisema hichi inshallah kitapokamilika, watakuwa watu wangapi wamepata faida kwenye kisema hichi. Tutakuwa tumepata faida wananchi wote wa kijiji cha Matipwili. Kama idadi ya watu wangapi? 3,500. So mimi inshallah kazi hii kama nilivyosema, okay, Wanhamis Tembo yeye ni mmoja katika watu wanashughulika katika visima na yeye ndio tulompa project za kuchimba visima hapa Tanzania Dar es Salaam, na yeye bila shaka ndio atakuwa ndio mtu atashughulikia jambo hili. Karibu sana. Naam, ni sema tu kwa niaba ya Seba Construction Limited kwamba tumepata kazi hii ya kuhakikisha tunakuja kuchimba maji katika kijiji hiki cha Matipwili na vinginevyo. Kwa tutahakikisha haraka iwezekanavyo tunatuma wataalamu kwa ajili ya kuja kuhakikisha utaratibu unaanza wa uchimbaji wa kisima hiki kama tulivyosikia kwamba kitatoa faida kwa watu takriban zaidi ya 3,500. Na tunamuomba Mungu atupe nguvu ya pamoja sisi wachimbaji pamoja na serikali ya kijiji hiki kuhakikisha jambo hili linakwenda kutimia. Tunamuomba Mungu ili atujalie inshallah.